আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহ ওয়া সলাতু ওয়া সালাম আলা রাসূলিল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম। নামশকুরু আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা না কুমতাকি রাহমা তুমি মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম। তুলিকো তুমিফিকা হাদিস ইয়া আম্মার ইবনে ইয়াসির রাদিয়াল্লাহু আনহুমা ক্বাল আমি সামা আম্মার ইবনে ইয়াসির না তুলিকো তুকো কাটকা মলাঙ্গো তায়াম্মুম। بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة. عمار بن ياسر أنا سمولية أو أنا ليزا يكوى متوم صلى الله عليه وسلم لكوى ممتوما يه كتك حاجة فلاني نا مكسوديو هابا لكوى ممتوما كويندا كتك فيتا فلاني. فأجنبت نيكاوى كتك حاليا جنابا فلم أجد الماء نسيكو باتماجي فتمرغت في الصعيد نيكا جيجيوزا كتك مشانغا kama tamarruhu adab, kama vile ambavyo kwamba huwa anajigeuza mnyama akioka kwa mchanga. Wakati mwingine mnyama huwa anajilaza chini anajiogesha na ule mchanga. Thumma ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha nikamwendea mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhakartu dhalika lahu, nikamweleza mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu jambo hilo jambo ambalo kwamba yeye alikuwa amejilaza katika mchanga akajigeuza katika mchanga. فقال متوم صلى الله عليه وسلم كسمة إنما يكفيك أو إنما يكفيك أن تقول بيديك هكذا إلكوا إن تشلزا وقوي كفانيا نميكونياكو ميلي نمنهي. كيش متوم صلى الله عليه وسلم كمونيشا ثم ضرب بيديه الأرض ضربة واحدة ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه. وإذا متوم صلى الله عليه وسلم كمونيشا عمار بن ياسر نمنا كفانيا تيمم نمنا كفانيا tayammum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza namna ya kufanya tayammum. Na katika hadithi hii ni dalili ya kuonesha kuwa wakati mtu yuko katika hali ya janaba, wakati mtu anapokuwa katika hali ya janaba na amekosa maji, basi inatosheleza yeye kufanya tayammum. Kama vile ambavyo kwamba ikikosekana maji ya wudhu mtu anafanya tayammum, vile vile kama maji ya kuoga janaba imekosekana, inatosheleza mtu kufanya tayammum. Na namna kufanya tayammum ni kuwa mtu anapiga mchanga na viganja vyake vya mikono hivi, anapiga mara moja. Akipiga mara moja anafutia nao kwa uso mzima, kisha anafutia na mkono wa kulia kwa upande wa juu na mkono wa kushoto kwa upande wa juu. Hiyo ndiyo namna ya kufanya tayammum. Kwa hivyo tumesema tayammum inakuwa katika hali ya kama mtu amekosa maji ya kutawadhia au kama mtu amekosa maji ya kuogea janaba, vile vile anafanya tayammum. Na insha Allah leo tunaingia katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Anasimulia Jabir ibn Abdullah anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala, ya kuwa mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, u'titu khamsa, nimepewa mambo matano, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, mambo ambayo kwamba hajapewa yoyote katika manabii kabla yangu. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo matano amepewa, na mambo haya matano hakuna nabii yoyote yule ambaye kwamba alikuja kabla yake aliyepewa haya mambo matano isipokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, nusirtu birru'bi masirata shahrin, ya kuwa nimekuwa ni mwenye kuhifadhika, Allah amenihifadhi na ameninusuru kutokana na uoga ambao kwamba masafa yake ni mwezi mzima. Tutakuja tuelezee hilo. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza ambao kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa, na hakuwa amepewa nabii yoyote, jambo ambalo kwamba ni yeye mwenye kunusuriwa na mwenye kuhifadhia kutokana na uoga wa adui kwa masafa ya mwezi mzima. Waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, na ikafanywa kwangu ardhi ikawa ni msikiti na ardhi ambayo kwamba ni safi kabisa. Pia hilo tutakuja tulieleze. Fa ayyuma rajulun, mtu yoyote yule min ummati, katika umma wangu, adarakathu sala, imempata yeye sala, falyusalli, basi awe ni mwenye kuswali. Wa uhillat liya almaghanim,
na imefanywa kwangu halali ngarawa au ghanima, jamu yake ni al-maghanim. Takuja tueleze. Walam tahilla li ahadin qabli, wala haijakuwa ni halali kwa mtu yote kabla yangu au nabii yote kabla yangu. Wa u'titu ash-shafa'a, na nimepewa shafa'a, uombezi siku ya kiyama. Wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, na nabii alikuwa anatumwa kwa watu wake khassa. Wa bu'ithu ila an-nasi 'ama, na mimi nimetumwa kwa watu wote. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia mambo matano ambayo kwamba hakuna nabii yote aliyepewa asikuwa yeye alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kwamba ni mahsus, mambo ambayo kwamba ni specific alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakupewa nabii yote kabla yake. Ya kwanza ni hiyo, nusirtu birru'bi masirata shahri. Ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuhifadhika. Na yoyote yule ambaye kwamba ni adui anataka kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anaingiwa na hofu, anaingiwa na uoga. Uoga ambao kwamba masafa yake ni ya mwezi mzima. Yani tuseme mtu anaishi katika sehemu ambayo kwamba akitoka kwake mpaka kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam basi ni masafa ya mwezi mzima. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alimuhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na uoga. Uoga ambao kwamba kama mtu alikuwa na plan kufanya vibaya, basi anakuwa na uoga, sio uoga tu kidogo. Ni uoga ambao kwamba ni mwingi, ni uoga ambao kwamba ni mwingi kiasi cha kuwa inachukua mwezi mzima. Jambo la pili, waj'ilat li al-ardu masjidan wa tahura, na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amejalia hii ardhi ni masjid na ni tahir. Kwa hivyo mbele akabainisha kuwa fa ayyuma tahuran fa ayyuma rajulun min ummati, kwa hivyo mtu yote katika umma wangu adarakathu as-sala falyusalli, mtu yote yule ambaye kwamba katika umma wangu amepatwa au amefikia na ile time ya kuswali, basi yeye aswali. Na hii ni neema ambayo kwamba umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu ametuneemesha nayo. Ndio pale mtu anapokuwa anatembea au yuko katika safari au katika mahali kokote, katika biashara, katika nini, na imeingia kipindi cha swala, pale pale alipo anaweza kuswali, pale pale alipo anaweza kuswali, hata kama ni mahali tu popote, ni ardhi yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba ni msikiti na ni ardhi ambayo kwamba ni safi, isipokuwa katika maeneo ambayo kwamba kuna uchafu ndani yake, isipokuwa katika maeneo ambayo kwamba labda kuna najisi, mahali chooni mtu hafai kuswali, mahali ambapo kwamba ni pabaya mtu hafai kuswali. Lakini kama ni mahali tu ni jangwa tu hivi, mtu anaweza kuswali mahali popote. Kwa hivyo hii ni neema ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na neema kama hii wale manabii wengine hawakuwa wamepewa. Neema nyingine ambayo kwamba alayhi salatu wasalam alipewa, wa uhillat liya almaghanim, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ya kwamba zile mali zinazopatikana kupitia katika vita vya jihad, basi inakuwa ni halali. Na hii ni neema ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameneemeshwa nayo. Ile ghanima ni aina ya mali fulani, au waswahili wengine wanasema ngarawa, huwa inapatikana wakati watu wameenda jihad fi sabilillah na wamepigana. Ile mali ambayo kwamba watu wanaichukua katika umma huu ni halali, lakini katika umma nyinginezo haikuwa ni halali kwao. Walikuwa kizipata wanazikusanya mali fulani, alafu moto unashuka kutoka mbinguni na zile mali zinakuwa ni zenye kuchomeka, lakini katika umma huu wa Muhammad alayhi salatu wasalam imekuwa ni halali. Kwa hivyo hili ni jambo lingine ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa, hakuwa ni mwenye kupewa yoyote yule kabla ya Mtume alayhi salatu wasalam. Walam tahilla li ahadin qabli wa u'titu ash-shafa'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mimi nimepewa shafa'a, amepewa uombezi. Yani siku ya kiyama alayhi salatu wasalam ataenda kuwatetea watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wataenda kutolewa motoni, watapelekwa peponi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kuwatetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ataenda kuwatetea wafuasi wake, wale ambao kwamba wanafuata sunna za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa hizo sunna ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anataka ya kwamba yeye siku ya kiyama ikitokea kwamba yeye hata bahatika kuingia peponi, kama atajaliwa kuingia kule kwingine kwa makosa yake mwenyewe au kadhambi zake, basi mtu kama huyu
anafaa awe anafuata sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mtume sallallahu alaihi wasallam aende kumtetea siku ya kiyama. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anataka kutetewa na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama, basi ni juu yake ashikamane na sunna zake alaihi salatu wasallam. Na tukasema miongoni mwa sunna hizo ni kumswalia yeye alaihi salatu wasallam, pamoja na kuwa kuna sunna nyingi ambazo kwamba muislamu anatakiwa kuzifuata na kuzitekeleza. Kwa hivyo hii shafa'a mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa yeye siku ya kiyama, yeye ndiye ambaye kwamba atatetea watu siku ya kiyama. Kisha akasema wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, na manabii walikuwa wakitumwa katika watu wao specific. Yani mfano kama nabii Musa alaihi salatu wasallam anatumwa kwa watu fulani, nabii Isa anatumwa kwa watu fulani, Ibrahim anatumwa kwa watu fulani, wote hawa wanatumwa kwa specific people, kwa specific groups of people, kwa specific communities. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wabu'ithu ila nnasi amma, na mimi nimetumwa kwa watu wote, nimetumwa kwa watu wote. Kwa hivyo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote duniani, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kutuma isipokuwa ni rahma kwa ulimwengu wote. Katika aya nyingine illa kafatan lin nas bashiran wa nadhira, mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote, awe ni mwenye kuwahofisha na vile vile kuwahofisha na kuwafanyia da'a. Kwa hivyo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam min khasaisihi, miongoni mwa vitu ambavyo kwamba ni khas kwa alaihi salatu wasallam ni pale alipokuwa ametumwa kwa watu wote, tofauti na manabii wengine ambao kwamba walikuwa wakitumwa kwa watu fulani. Nadhani hiyo imefahamika.